Vipi, natumai mko poa. Ukiangalia vizuri, unaona pale ni makao ya senator ambaye wajana walikuwa na shughuli nzima ya kuweza kumchagua bwana speaker na vile vile naibu wa speaker. Lakini ukiangalia kwa makini, unaona pale ni wanachama wa Azimio ambao wanatoka moja moja. Inakaa ni kana kwamba hawajaridhishwa na shughuli nzima ambayo inaendelea. Lakini fununu za kuaminika zinasema ya kwamba ukimwangalia pale Ole Kina alisema ya kwamba wapo wa Kalonzo Musyoka hata kuwa kwenye barot, yeye hataweza kuvote. Unashangaa hata asipovote wale wengine bado wataendelea shughuli nzima, na unaona hata wao baada ya kutoka shughuli iliweza kuendelea kama kawaida ya kumchagua speaker na wakaweza kumchagua Amazon Kingi na vile vile wakaweza kumchagua deputy senator speaker pale katika bunge lile. Inaonekana kwamba wana Kenya Kwanza watakuwa na kibarua kizito cha kuweza kupambana na hawa jamaa wa Azimio, kwa sababu wameanza kuonyeshana vile ambavyo labda watakuwa wakiendesha shughuli nzima ya upinzani. Kwa hivyo wale wana Kenya Kwanza wanastahili kujitahidi na kujituma na kuwa gangari kukabiliana na wana Azimio.